Naam, tukiwa tumerejea tena katika kutazama kazi mbalimbali zinazofanywa na watunzi. Hasa siku ya leo nikiwa mwingi wa faraja, furaha kwa kupata tena shairi lililoandikwa na mtunzi nguli Idi Thabiti Kamila. Kabla ya kuingia kokote, niweze kusema tena tupo katika ulingo huu wa uandishi wa mashairi na kufikisha ujumbe kwa hadhira, kwa jamii, hasa kuona nini ambacho watunzi wanatazamia taa zao zinamulika katika kutazama yapi. Basi na kupoteza muda mwingi, leo hii nikiwa nimefarijika tena kupata kazi ya mtunzi huyo dari sana katika kufikisha ujumbe kwa jamii. Shairi lake linaitwa Usijutie. Usijutie ni miongoni mwa shairi ambalo limeandikwa na mtunzi huyo nguli, hasa tunaona amekuwa dawa kabisa katika jamii katika kufikisha ujumbe. Na nukuu kutoka kwa mtunzi katika shairi lake hili pendwa linaloitwa Usijutie. Ameandika kwa namna hii: niliweka mambo sawa ili yaweze tulia, akaja na zake dawa mapishi kuzingatia, tulipewa na usiwa na wazazi kutulia, kama penzi utajiri mniache maskini. Tumeona beti ya kwanza mtunzi anaonyesha katika mshororo huu wa kwanza akisema niliweka mambo sawa ili yaweze tulia. Mshororo wa pili akaja na zake dawa mapishi kuzingatia. Mshororo wa tatu tulipewa na usiwa na wazazi kutulia, lakini mshororo wa mwisho anasema kama penzi utajiri mniache maskini. Unaona wazi kwamba inaonyesha hapa mtu akawa ameweza kujitafuta vyema ili mambo yake yawe sawa na kupata mtu ambaye anaweza kawa kutulia, kwa sababu tunaona kwenye jamii wanasema kama hauna mambo sawa, haujajitafuta vizuri kiuchumi, mtu hawezi kutulia. Na tunaona hata mshororo wa pili anasema akaja na zake dawa mapishi kuzingatia. Mshororo wa tatu tulipewa na usiwa na wazazi kutulia. Kweli akaamua sasa kuwa na mtu. Wakati mwingine tunaona nafasi ya wazazi walezi wanavyoweza kutoaga usiwa kusia kwa vijana wao ili waweze kuishi vyema. Tunaona mshororo huu wa kwanza au beti wa kwanza, tunaona wazi alikuwa ameshauriwa baada ya kujitafuta kuweza kufikia pale ambako anaweza na hatima yake kupata mtu, lakini wazazi hawakusita kutoa ushauri usiwa kwa vijana wao ili waweze kutulia. Na mbeti huu wa kwanza umebeba dhima ya kuonyesha namna mtu alivyoweza kujitafuta, kujiwezesha kiuchumi na kupata mtu wa kuwa naye, na hatimaye sasa amekabidhiwa hata wazazi kutoa usia kwa vijana hao wawili wenye kuanza maisha kwa pamoja. Ubeti wa pili na nukuu kutoka kwa mtunzi kama unavyodhihirisha hapa: kuzama na kuchomoza, dalili ya siku kupita, nisivyo nikaviweza, kwa nguvu nikavipata, mengine nikajifunza kuepuka za ubata, kama penzi utajiri mniache maskini. Mtunzi anatuonyesha wazi katika huu beti wa pili kwa kusema kuzama na kuchomoza, dalili ya siku kupita, nisivyo nikaviweza, kwa nguvu nikavipata, mengine nikajifunza kuepuka za ubata, kama penzi utajiri mniache maskini. Hapa tunaona siku zikawa zimepita, kwa maana ya kuzama kwa jua na kuchomoza ni dalili ya siku kupita, ni hatimaye siku nyingine kuingia. Na tunaona kwa kuonyesha ule udali, ufundi, kutokupoteza thamani ya kitu au mtu aliyenaye, aliweza kupata vingi, hasa hata kwa kutumia nguvu. Tunaona mshororo wa pili katika ubeti wa pili nasema nisivyo nikaviweza, kwa nguvu nikavipata. Vile ambavyo alikuwa hana aliviweza, tena hata kwa nguvu akavipata. Mshororo wa tatu anaonyesha mengi anasema mengine nikajifunza kuepuka za ubata, na mengineyo akajifunza. Tunaona watu wanapoingia kwenye mahusiano hasa kiasi kikubwa wanajifunza mengi, dhana ya kutulia, utulivu, kumpa mtu faraja, furaha. Akajifunza mengi, lengo kuepusha wale wanayejua kufanya bata na mtu aliyekuwa naye. Lakini mshororo wa mwisho anasema kama penzi utajiri mniache maskini. Kama kabisa penzi ni utajiri, yeye mumwache maskini. Sijajua nini ambacho kinasibu mbele, ngoja tuendelee kutalii katika ushairi huu au shairi hili. Beti ya tatu inasema hakika tulifanana, kila mja usifia, na nguo kuvaliana, ni kweli tunayajua, lituhuba lilifana, waenga waliofia, kama penzi utajiri niache maskini. Hapa tunaona sasa hata wale wanaowatazama wawili hawa wenye kuishi pamoja wakawa wanaona sasa wamefana na kufanana haswa. Kwa kuangalia mshororo wa kwanza, wa pili na watatu, na nukuu nasema hakika tulifanana, kila mja usifia, na nguo kuvaliana,
ama kweli tunayajua. Letu huba lilifana wahenga waliofia, kama penzi utajiri mniache maskini. Hapa waliowaona wakaona sawa, watu hawa wamefanana kweli. Na wakati mwingine tunaona hata ule ukweli na udhati ukawa umeshibana hapa, wakawa wanavalia hata mavazi, na hata watu kusema kweli wanayajua kwa maana ya vile ambavyo wanafanya. So rahisi ni mambo kuonyesha yamekolea hasa. Na mshororo wa tatu nasema letu huba lilifana wahenga waliofia. Kweli lilifana miongoni mwao, lakini wahenga wale wazee wenye hekima, busara, utulivu wakawa wamehofia mienendo yao na kuonyesha mshororo wa mwisho, kama penzi utajiri mniache maskini. Beti wa tatu unahitimisha kwa namna hii. Tunaingia katika ubeti wa 4, nasema shughuli iliibuka tena bui kwa kubwata, makucha yakamtoka kutenda bila kusita, mabaya kwake ibuka mithili ya vile vita, na mapenzi utajiri mniache maskini. Narudia tena kwenye ubeti wa 4 kwani umebeba dhana ya kuonyesha mshororo wa mwisho kuwa na dhana yake. Shughuli kaibuka tena bui kwa kubwata, makucha yakamtoka kutenda bila kusita, mabaya kwake ibuka mithili ya vile vita, kama mapenzi utajiri mniache maskini. Tunaona sasa baada ya siku kupita kufanana wenyewe kuwa sawia, lakini sasa shughuli ikaibuka hasa tena bui kwa kubwata. Kubwata tunaona kwa kupiga kelele, kwa kuleta taharuki kubwa. Makucha yakamtoka kutenda bila kusita. Tunaona sasa tabia zikaanza kuibuka, kwa maana ya mtunzi ametumia taswira hapa ya makucha yakamtoka kutenda bila kusita. Ameanza sasa kuonyesha tabia ambazo zilifichwa, alizificha, sasa kucha zikawa zinaanza kuibuka. Na mshororo wa 3 anasema mabaya kwake ibuka mithili ya vile vita. Mabaya sasa yakawa yameingia ulingoni kwa kuonyesha hadharani, tena anatenda mithili ya vile vita. Tunajua vita ilivyo, ni migongano ya pande mbili au zaidi, hasa kwa kugombania jambo fulani, huenda kawa madaraka, uchumi na mambo mengine mengi. Na mshororo wa mwisho unasema kama penzi utajiri mniache maskini. Hapa sasa tunaona visa, mikasa ikawa imeibuka miongoni mwa wawili wapendanao. Beti wa 4 na nukuu kutoka kwa mtunzi anasema, nilizani ni utani kumbe yeye yuko kazini, kufanya nisiyodhani, usaliti hadharani, na matusi ya ngooni, kwani wewe una nini, kama penzi utajiri mniache maskini. Na nukuu tena ubeti huu wa 4 bila shaka wa 5, mtunzi ameandika hivi na nukuu, nilizani ni utani kumbe yeye yuko vitani, kufanya nisivyodhani, usaliti hadharani, matusi ya ngooni, kwani wewe una nini, kama penzi utajiri mniache maskini. Tunaona kumbe dhana ya mtunzi kutumia mshororo wa mwisho kwa kusema kama penzi utajiri mniache maskini. Tunaona alivyojaribu kutarajia au kutarajiwa maisha yatakuwaje baada ya kujitafuta, kwa maana kunaweza kukawa na utulivu, unidhamu, uthabiti wa hali ya juu, lakini mambo yakawa tafarani kabisa. Na tunaona hapa sasa mambo yakawa sivyo ndivyo. Katika ubeti huu tunaona yeye alidhani ni utani, kumbe mwenzake yuko kazini na kufanya yeye ambayo alikuwa hadhani. Na hapa tunaona uthaliti ukawa hadharani. Wakati mwingine tabia zikawa mbaya, hata kutukanwa, matusi ya ngooni na kuambiwa kwani wewe una nini. Ndio maana mtunzi akamwonyesha huyu mhusika aliyembebesha dhana ya kujitafuta na kuwa na mtu, kwa kudhani kabisa na kusema kama penzi utajiri mniache maskini. Yani kama penzi ni utajiri, yuko tayari kubaki maskini. Bila shaka tunaingia katika ubeti wa mwisho kwa kusema na nukuu kwa mtunzi, zangu siri mtaani na mali ziatiani, tayari kanifitini mawazo tele moyoni, dhahiri ya thamini amekuja ni rubuni, kama penzi utajiri mniache maskini. Narudia tena kunukuu kwa awamu nyingine kwenye huu beti wa mwisho ambao mtunzi amebebesha ujumbe mkubwa, ujumbe wenye siri, ujumbe wenye tija kwa jamii, kwani hayo ambayo yanaandikwa na mtunzi sio mambo yenye kutoka mbinguni, yanajitendeka au yanatendeka kwenye jamii zetu. Na nukuu kwa awamu nyingine,
zangu siri mtaani na mali ziatiane, tayari kanifitini mawazo tele moyoni, dhahiri ya thamini amekuja nirubuni, kama penzi utajiri mniache maskini. Hapa tunaona sasa mambo yakawa tafarani kabisa, siri zake zikawa zinatolewa nje hadharani mtaani, na hata mali zake sasa zikawa zipo watiani, kwa maana ya mtu aliyekuwa naye alikuwa hakuja kwa mithili ya kusimama kama mke, alikuja kumrubuni. Na tukiangalia katika mshororo wa pili nasema tayari kanifitini na mawazo tele moyoni. Mshororo wa tatu, dhahiri ya thamini amekuja nirubuni, kama penzi utajiri mniache maskini. Tunaona amekuja kurubuniwa, hasa mawazo yakawa mengi moyoni, haijalishi kajitafuta kiasi gani, kuweka mambo sawa kiasi gani. Na hapa tunapata ujumbe dhahiri kwa mtunzi kuonyesha kujitafuta, kujiweka sawa haitoshi kusema kwamba naweza nikapata mtu aliyekuwa sahihi. Kumbe kuna nafasi kubwa ya kuangalia hata nani ambaye unayekuwa naye, nani ambaye unakaribiana naye, kwani unaweza ukawa na mazingira rafiki hasa kuanza kujitafuta, lakini hatima yake mwishoni kuwa mbaya. Mtu aliyekuwa naye akawa njia ya kuja kukurubuni, kukusaliti, kukuingiza matatani, taabuni, mashakani, ikawa hatari zaidi. Tunaona nguvu ya mtunzi, hasa taa yake kumulika kutuonyesha hayo ambayo yanajitokeza katika jamii. Tunapata mafunzo, tunapata elimu, tunapata burudani, tunapata kuonywa na watunzi hawa, hasa kuelekea yale yalikuwa mazuri na kufanya maamuzi kwa kutafakari kwa kina. Naweza nikasema niishie hapa kwa muda huu, kwani nimepokea shairi hili la mtunzi kufikisha ujumbe wenye tija, wenye kina. Kwa hamu hii tunaweza kuendelea kufuatilia kupata burudani kutoka kwa watunzi, kwa mtunzi huyu. Sina la ziada katika nafasi hii. Langu jina ni Hidi Thabiti Kamila, ni mwasilishaji na ni mtunzi wa mashairi haya. Tuendelee kufuatilia kupata mafunzo, burudani, hekima za watunzi, ili tuweze kujenga jamii bora na yenye tija, hasa kwa tukiangalia zaidi kwa vijana, wazazi wetu, ndugu zetu. Tuna nafasi ya kujifunza kupitia maandiko ya watunzi kwa kufikisha ujumbe wa namna ichao. Niwatakia tena usikivu mwema, nikiwa hapa chini ya milima ya Uruguru, mji kasoro bahari Morogoro. Karibu tena katika usikivu wa kipindi kijacho.